Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na bado tunakujuza mambo mengi yanayojiri katika ulimwengu, lakini moja kati ya jambo kubwa linalozungumzwa ulimwenguni ni juu ya nyaraka za Epstein, ambapo bunge la Marekani limeidhinisha muswada wa kutolewa kwa nyaraka hizo. Mabunge yote mawili yamekubaliana kuamuru Wizara ya Sheria ya Marekani kutoa nyaraka kuhusu mfanyabiashara Jeffrey Epstein aliyekuwa mhalifu wa kingono. Baraza la Wawakilishi limeidhinisha kwa wingi hatua hiyo kwa kura 427 dhidi ya kura moja, na Senate kwa kauli moja iliyoharakisha kila kura rasmi. Hatua hizo zinakuja siku chache tu baada ya rais wa Marekani kubadilisha msimamo wake kulitaka bunge kupiga kura ili kufichua rekodi hizo kufuatia shutuma kutoka kwa wafuasi wake wengi. Wiki iliyopita Trump na uhusiano wake na Epstein ulirudishwa kwenye vichwa vya habari baada ya zaidi ya kurasa 20,000 za hati, baadhi zikimtaja rais huyo kutolewa. Ikulu ya White House ilikanusha shutuma dhidi yake. Epstein alipatikana amekufa katika eneo lake huko gerezani katika gereza la New York mnamo mwaka 2019 katika kile ambacho wachunguzi wa maiti waliona kuwa ni kujiua. Wakati wa uchunguzi mara mbili wa jinai kuhusu Epstein, maelfu ya hati zilikusanywa, ikiwa ni pamoja na nakala za mahojiano na waathiriwa na mashahidi. Trump na Epstein hapo awali walikuwa wakijumuika katika mitandao au mazingira yanayofanana, lakini rais alisema alikana uhusiano na Epstein miaka mingi iliyopita kabla ya hukumu yake mwaka 2008. Rais wa Marekani pia alisema kuwa hakujua chochote kuhusu shughuli za kihalifu za Epstein. Lakini tufahamu ni nini ambacho kipo katika barua pepe za Epstein ambazo pia zilimtaja Donald Trump, na je, Trump itamwathiri vipi hii? Wabunge wa Marekani ambao wamefichua zaidi ya kurasa 20,000 hati kutoka kwa mali ya mfadhili aliyefedheheshwa na mhalifu wa ngono Jeffrey Epstein, ikiwemo baadhi zikimtaja rais Donald Trump. Mapema wanademokrasia kwenye kamati ya uangalizi ya bunge walichapisha mawasiliano matatu ya barua pepe pamoja na mawasiliano kati ya Epstein ambaye alikufa gerezani mwaka 2019 na mshirika wake wa muda mrefu Ghislaine Maxwell ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 20 jela kwa biashara ya ngono. Pia walitoa barua pepe kati ya Epstein na mwandishi Michael Wolff ambaye ameandika vitabu vingi kuhusu Trump. Ndani ya saa chache wabunge wa chama cha Republican walitoa hati hiyo ili kukabiliana na kile walichosema ni juhudi za kidemokrasia za kuchagua hati, lakini pia walisema ni jaribio la kuunda simulizi bandia ili kumkashifu rais Donald Trump. Ikulu ya White House ilivijulisha vyombo vya habari ikisema kwamba rais Donald Trump hakuhusika. Ukweli unabakia kuwa Trump alimfukuza Jeffrey Epstein kutoka kwa kilabu yake miongo kadhaa iliyopita kwa kuwa alikuwa mchochezi kwa wafanyakazi wake wa kike akiwemo Jeffrey ambaye alisema hivyo. Trump alikuwa rafiki wa Epstein kwa miaka mingi, lakini rais huyo amesema walikosana mwanzoni mwa miaka 2000, miaka miwili kabla ya Epstein kukamatwa kwa mara ya kwanza. Trump amekuwa akikana kosa lolote kuhusiana na Epstein. Barua pepe ya kwanza iliyotolewa na Democrat mwaka 2011 na ni kati ya Epstein na Maxwell. Ndani yake Epstein anamwandikia Maxwell, nataka utambue kwamba mbwa huyo ambaye hajabweka ambaye ni Trump alitumia saa nyingi nyumbani kwangu pamoja naye, kwa maana ilimhusisha rais Donald Trump katika awamu ya kwanza katika barua pepe ya kwanza ambayo ilielezwa. Jina la mwathiriwa lilirekebishwa katika barua pepe hiyo iliyotolewa na wanademokrasia, ingawa toleo ambalo halijarekebishwa liko katika sehemu iliyotolewa na kamati hiyo inaonyesha jina la Virginia. Hata hivyo, barua hiyo inaeleza kwamba Donald Trump alihusika katika kufanya biashara ya ngono. Epstein anajadili uhusiano wake na Trump ambaye wakati huo alikuwa akifanya kampeni ya urais kabla ya muhula wake wa kwanza madarakani. Katika barua pepe ya pili iliyotolewa na Democrats, Wolff alimwandikia Epstein mwaka 2015 kumjulisha kwamba CNN inapanga kumuuliza Trump kuhusu uhusiano wao. Epstein alijibu, ikiwa tuliweza kumtengenezea majibu, unafikiri napaswa kuwa nini? Wolff aliandika, nadhani unapaswa kumwacha jinyonge. Ikiwa anasema hajawahi kuwa kwenye ndege au kwenye nyumba, basi hiyo inakupa thamani ya umaarufu na sarafu ya kisiasa. Unaweza kumtundika kwa njia ambayo ina uwezekano wa kuzalisha faida nzuri kwako, au ikiwa inaonekana kuwa anaweza kushinda, unaweza kumwokoa na kusababisha deni.
ilieleza taarifa hiyo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.